Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Kama Mungu ayumo ndani yake itafaulu kivyovyote. Lakini akiwa ndani yake basi itafaulu na hakuna mtu anayeweza kuisimamisha. Na kwa hivyo tunatakiwa kumwangalia Mungu na wala sio watu. Kila mtu anapenda huo ujumbe. Vita ni vya Bwana. Lakini nataka kusema hapa kwamba kwa sababu vita ni vya Bwana, hiyo haimaanishi kwamba unatakiwa kukaa tu bila kufanya kitu. Huku Mungu akifanya kila kitu kabisa. Kwa hivyo utajifunza mambo fulani tutakapokuwa tunapitia haya katika mama nyakati wa pili. Nimejifunza haya sana. Nimefundisha juu ya hili mara kadhaa. Tutakuwa katika mambo ya nyakati wa pili sura ya 20 leo usiku. Na tutaiweka juu ya kioo kwa ajili yako au unaweza kutazama katika Biblia yako ambalo bado ninapenda kuona watu wakifanya hivyo. Sasa ilifanyika baada ya hiki kifungu cha kwanza. Wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Kuna hawa ambao majina yao yanaisha na hii katika gano la kale. Yaani kila mtu alikuwa na hii wa aina fulani. Na mwishowe niliwaza kuwa sote tuna aina zetu wenyewe za hii ndogo. Masikini hii, wagonjwa hii, watu hii. Yaliyopita hii, jirani wa kulalamika hii, bosi mbaya hii, kuchanganyikiwa hii, upweke hii, na naweza kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Na wakati wowote adui anapokuja kupigana nasi, siku zote hatufanyi jambo la kwanza tunalopaswa kufanya. Jambo la kwanza tunalopaswa kufanya wakati wowote tunapokuwa na tatizo au adui anapokuja kupigana nasi, jambo la kwanza kabisa tunalopaswa kufanya siku zote ni kumtafuta Mungu. Mara nyingi sana tunawakimbilia watu. Sisemi kwamba ni makosa kuwaendea watu, lakini sitaenda kwa mtu yeyote kwa ajili ya wasia mpaka uwe umemuomba Mungu kwanza kama huyo ndiye mtu unayepaswa kumwendea. Kwa sababu kusema kweli, kuna watu wengi sana ukiwauliza ufanye nini, wao hawajui hata wanafanya nini. Kwa hivyo ingekuwa busara zaidi kumtafuta Mungu. Na labda hataki uende kwa mtu yeyote, labda umekuwa ukiwaendea watu kwa muda mrefu sana na sasa ni wakati wako wa kujifunza jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu wewe mwenyewe. Amen. Labda kila wakati unahitaji andiko, hupaswi kumuita rafiki yako na kumuliza liko wapi. Labda unapaswa kuchimba kidogo tu na ulipate wewe mwenyewe. Utashangaa sana kadri unavyofanya kazi kwa bidii zaidi juu ya jambo, ndivyo inavyozidi kutoka ndani yake na ndivyo inavyozidi kulikumbuka. Na kumbuka, huko nyuma wakati wa kwanza nilipoanza kufundisha kabla ya kuwa na mtandao na kujua taarifa nyingi vizuri, hebu nikwambie kitu, kujifunza wakati huo ulikuwa mradi. Yaani ulikuwa, ningekuwa na hizi Biblia zote za mafunzo na ningekuwa na Vines Dictionary na ningekuwa na Strong's Concordance, na ninamaanisha ingechukua masaa na masaa na masaa. Lakini unajua sijuti siku hizo kamwe, kwa sababu kwa kweli zilinipa msingi imara katika neno. Na sasa unafaa kuweza tu, unajua, kuwa huna haja kufungua kitabu cha maneno yaliyopangwa kulingana na alfabeti na kupata maandiko na kisha kuyaangalia. Sasa unaweza tu kuingiza kile unachotaka katika tarakilishi. Inatokea hata hivyo katika tafsiri nyingi unazotaka kuwa nazo. Lakini wakati mwingine inakufanya vizuri zaidi kuchimba ndani kidogo kuliko tu kubonyeza kitufe cha mouse. Amen. Na kwa hiyo jambo la kwanza tunataka kufanya ni kumwendea Mungu na kumwendea Mungu kuhusu kila kitu. Yehoshafati alijua hili. Kwa hivyo katika mama nyakati wa pili 20 kifungu cha 2 na 3 anasema, kisha Yehoshafati akaambiwa kwamba wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu Syria, toka ngambo ya bahari ya chumvi, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi. Unapaswa kuweka usikivu wako kwa hilo, kwa sababu mahali walipokusanyika maadui dhidi yake, jina la mahali hapo linabadilishwa mwisho wa hadithi. Na kwa sasa maana yake haifurahishi sana. Lakini wakati mwingine mahali kwako kwa vita huwa mahali kwako kwa baraka. Unaona? Wakati mwingine mahali ambapo ni lazima upambane na adui yako panakuwa mahali pakuu zaidi pa baraka katika maisha yako. Ni wangapi katini wamejifunza mengi zaidi kupitia nyakati ngumu mlizopitia kuliko kitu kingine chochote maishani mwenu?
Sawa. Nashangaa kwa nini hatuwezi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo wakati tunapokuwa ndani ya hayo. Tunaishi maisha yetu kwenda mbele, lakini kawaida tunaelewa kwenda nyuma. Tunatazama nyuma na tunayaelewa. Na kwa hivyo, kisha inasema katika kifungu cha tatu, Yehoshafati akaogopa. Angalia, alikuwa kama mtu mwingine yote. Kwanza tunapata habari mbaya. Adui anapokuja juu yetu, jambo la kwanza linalojitokeza moyoni mwetu ni hofu. Hizi habari mbaya zote za kutafanyika nini? Lakini tazama alifanya nini? Akawelekeza uso wake. Alifanya uamuzi. Alielekeza uso wake kwa ujasiri. Kila mtu naseme alikuwa ameamua. Kama hitaji lake la muhimu. Unaona, nataka kugawanya hili polepole na kuliangalia, kwa sababu alijua kwamba kumtafuta Mungu katika hii hali halikuwa tu chaguo dogo au jambo ambalo angefanya akitaka. Alijua kwamba ilikuwa muhimu kwake kusikia kutoka kwa Mungu kama alitaka kuwashinda maadui wake. Akaelekeza uso wake amtafute Bwana na akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kwa hivyo, hawa watu walichukulia jambo hili kwa uzito. Sasa, walitaka Mungu aseme nao. Kesho nitazungumza kuhusu muongozo wa Mungu na jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Nitasema tu mambo kadhaa kuhusu hilo leo usiku. Wakati mwingine unapotakiwa kufanya jambo au kupitia jambo, au Mungu anapokuita kufanya jambo, anaweza kukupatia tu kipawa cha imani. Na kipawa cha imani ni imani iliyovuka mipaka ya imani ya kawaida. Inakuwezesha kufanya jambo au kuingia katika jambo ambalo ni la kukushtua sana. Lakini kwako wewe linaonekana vizuri kama jambo zuri la kawaida la kwenda kufanya, kwa sababu Mungu amekupatia imani ya kulifanya. Na sikutambua hilo kwa miaka mingi, lakini Mungu amenipa mimi na Dave kipawa cha imani cha kuendesha hii huduma. Kama ulikuwa na wazo lolote la kiasi gani cha pesa tunalazimika kuwa nacho kila mwezi, tazama, inaonekana inafurahisha. Joyce yuko kwenye televisheni katika 32 za ulimwengu na yuko katika lugha 105 au chochote kile, na unajua mambo haya yote, una ofisi 26 na kila mtu lakini la mambo haya yote yana gharama. Na ukweli ni kwamba ni hatuna deni, bili zote zimelipwa. Hatujawahi kulazimika kukopa pesa, hatujalipa hata senti moja ya riba hii miaka yote tuliyokuwa katika huduma. Na nilijifunza kumtumaini Mungu kwa mahitaji yangu ya kifedha zamani sana. Yani nilipokuwa namtumaini Mungu kabisa, kusema kweli, kwa suruali ya ndani na viatu na taulo ndogo za kujifutia. Na kwa hivyo sikuelewa kilichokuwa kikiendelea maishani mwangu, sikukielewa hata kidogo, lakini ninakielewa sasa na hatuna wasiwasi wowote. Mnamo mwaka 2008, wakati kulipokuwa na hali fulani ya kudorora kwa kifedha na soko la hisa liliporomoka na watu wengi walipunguza matoleo yao, na mwanangu David aliingiwa na wasiwasi kidogo juu ya jambo hilo la umishonari, na akasema, wewe hujali? Huna wasiwasi juu ya hili? Nami nikasema hapana, naye akasema kwa nini? Na nikasema iwapo Mungu anataka niendelee kufanya hii kazi, basi atalipia, na kama amemaliza, basi nafikiri wenda nitakuwa nimemaliza pia, kwa sababu haiwezi kufanikiwa bila yeye. Unaona? Tunaweza kufaulu. Sasa nina hakika, unajua, mambo yasingekwenda vizuri singefurahi, lakini huo ndio ukweli. Yani ni kama iwapo Mungu hahusiki, haitafaulu vile vile. Lakini akihusika, basi itafaulu, na hakuna mtu anayeweza kuisimamisha. Na kwa hivyo tunatakiwa kumwangalia Mungu na wala sio watu. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu atakupatia kipawa cha imani ili ufanye jambo na watu wengine walio karibu nawe hawaelewi, na hiyo ndio sababu wanakuangalia kama ambaye umerukwa na akili. Na wakwambie tu wewe, huwezi kufanya hivyo, upasi kufanya hivyo. Na ni lazima ushikane na Mungu. Amen. Amani itakuja kuhusu lile la kufanya na lile la kutofanya. Wakati mwingine mkutano uliopangwa na Mungu wa kukutana na mtu anayeweza kutoa kile unachohitaji au kufungua milango sahihi kwa ajili yako. Je, umeona mojawapo ya matukio kama hayo ambapo ulikutana tu na mtu sahihi na ikaonekana kama si jambo la kawaida kwamba ulikutana na huyo mtu wakati huo tu, na awe na huo uwezo wa kufanya kile ulichotaka? Unaona sasa?
huwa unaitwa upaji wa Mungu katika maisha yetu. Na kisha wakati mwingine Mungu atakufungia mlango usoni pako. Na hata ujaribu namna gani kuufungua, huwezi kuufungua, huwezi pata msaada wote wa kuufungua. Mlango huo hautafunguka kwa sababu hicho sicho Mungu anachotaka wewe ufanye. Wakati mwingine hali zinakuwa hivi kwamba unakuwa huna chaguo. Ndilo chaguo la pekee ulilo nalo. Kwa hivyo ni ufanye hilo au usifanye chochote. Mungu aliponiita kufundisha miaka mingi iliyopita, nilihisi kama alisema kwamba nilipaswa kulishikilia neno la Mungu na kulifundisha wanaume wote. Kwa hivyo kuanzia hapo mwanzo sikuwahi kamwe kuhisi kwamba ningekuwa na huduma ya wanawake au nilipaswa kufundisha wanawake. Hata hivyo sikuwa nafanya kitu chochote sana, na nilipewa nafasi ya kufundisha katika mkutano wa wanawake mara moja kwa wiki katika kanisa letu. Kwa kweli sikutaka kufanya hivyo kwa sababu sikufikiri kwamba hilo kwa kweli lilikuwa lile ambalo Mungu ameniitia kulifanya. Kwa hivyo nikaenda kwa Mungu na kusema kwa kweli sipendi kufanya kazi hiyo. Lakini kisha nikatambua kwamba sikuwa ninafanya jambo lingine lolote. Kwa hivyo kama huo ndio mlango wa pekee uliokuwa wazi, basi na ninamaanisha huo ndio mlango niliohitaji kupitia, kwa sababu nilifanya mchungaji msaidizi hapo, niliishia kufanya mahubiri karibu yote mchungaji aliposafiri. Nilifundisha shule ya Biblia hapo na huduma yangu ilizinduliwa kutoka hapo. Na kwa hivyo wakati mwingine hali zako zitadai tu hili ndilo jambo la pekee unaloweza kufanya. Kwa hivyo kalifanye. Hilo tu ndilo nitakalozungumzia usiku wa leo kuhusu kusikia kutoka kwa Mungu. Kama unataka kusikia zaidi kuhusu hilo, rudi hapa kesho. Ni sawa. Sasa mambo ambayo tunamwona Yehoshafati akifanya yanafurahisha sana jinsi alivyoenda kutafuta msaada kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo jambo lifuatalo unalomuona akifanya ni kwamba anasema na Mungu kuhusu jinsi Mungu alivyo mkuu. Na kuhusu jinsi anavyoogofya. Na jinsi alivyo na uwezo. Na jinsi ambavyo hakuna adui anaweza kumshinda. Bado hajamomba Mungu chochote. Hajamwambia Mungu kuhusu tatizo lake. Yeye hivi sasa, sijui labda alikuwa mwanasaikolojia aliye kiroho kwa kiasi kidogo vile. Lakini alikuwa anaendelea kuingia upande mzuri wa Mungu hivi sasa na mtazamo wake. Mambo ya Nyakati 2:24-6. Basi watu wa Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Kwa hivyo hao watu hawakuenda tu, unajua hawakuenda tu maeneo kadhaa kumtafuta Mungu. Walitoka kila mahali kumtafuta Mungu, wakimtamani kwa mioyo yao yote. Napenda hilo. Wakimtamani kwa mioyo yao yote. Nafikiri katika jamii tunayoishi leo, si kila mtu kwa kweli, kuna waumini wengi sana ambao kwa kweli wamejitoa, ni waajabu, ni wakuu, wenye nguvu. Lakini nafikiri katika sehemu nyingi, uhusiano wa watu wengine na Yesu umekuwa wa kawaida sana kwangu mimi. Watu hawataki kujitoa sana kumtumikia Mungu. Kila mtu anataka kulipwa kwa kila kitu anachofanya. Na unajua, Mungu akinipa wimbo na uimbe, basi lazima nilipwe malipo ya usanii, la sivyo nitakushtaki. Unajua wewe, mambo kama hayo sipendi jambo hilo. Yani ni kama ndio kila mtu lazima apate malipo yake, na kila mtu lazima, unajua, afanyiwe vizuri. Na kama umetunga nyimbo na hivyo ndivyo unavipata riziki yako, sisemi kwamba usipate malipo yako ya usanii. Lakini si nitakuwa mjinga sana nikisikia mtu akihubiri mojawapo ya jumbe zangu na nikampe, yani mchungaji wenyu tayari aliniambia atafanya hivyo. Yani kufikia wakati utakapoondoka kesho usiku, nitakuwa na jumbe nyingi mpya. Na kwa hivyo hilo naliwe jambo la pongezi kwa mtu, sio jambo la kurudia hapa. Siku zote penda kujitoa katika kumtumikia Mungu. Siku zote penda kujitolea kufanya mambo. Utabarikiwa ukitoa sehemu ya wakati wako na huduma yako na vipawa vyako kwa Mungu, na usitake kulipwa chochote. Mtamani Bwana kwa moyo wako wote. Mtamani yeye. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema. Na nataka usikize kwa makini jinsi anavyosema na Mungu, kwa sababu kwangu mimi hivi ndivyo vinavyonifanya hili.
Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu wa binguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Ni kama nalijengea msingi, si ndio? Unajua ni kama tu mtoto wako mmoja aje kwako na kukuomba kitu. Na ingie tu mara moja na kusema, mama unaweza kunipa shilingi 100? Mara nyingi utamwambia la. Lakini akiingia na kwanza kusema, oh, wewe ni mama mzuri sana. Wewe ni mrembo sana mama. Wewe ni mtu mzuri sana. Hebu nikupe busu kubwa tu. Nakupenda mama. Kuna kitu chochote unataka nikufanyie? Na unajua naweza kukusaidia kwa kitu chochote hapa nyumbani. Hakuna mwingine kama wewe. Na sijui kama ni mwerevu kiasi cha kuweza kuondoka kidogo kwa dakika kama 30 hivi kisha rudi na kusema na mama. Unaweza kunikopesha shilingi 1,000? Yamkini kama itabidi nizitafute kutoka mahali 20 tofauti nitampatia. Wangapi kati yenu wanajua kile ninachokizungumzia? Ninajua watu wachache, angalia, walimpenda Mungu, hawakupenda tu yale ambayo Mungu aliweza kuwafanyia. Nitasema hilo tena, walimpenda Mungu, hawakupenda tu yale ambayo Mungu aliweza kuwafanyia. Sasa angalia, ninafikiri kwa kweli kama unampenda Mungu utamtafuta kwa bidii sana wakati unapokuwa huna tatizo kama vile unavyofanya wakati unapokuwa na tatizo. Hapa kuna mfano wa mtu aliye mwabudu Mungu kabla ya kumwambia tatizo lake. Mathayo 8:1-3, naye aliposhuka mlimani makutano wengi walimfuata. Na tazama mtu mwenye ukoma akaja akamsujudia akisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Na alimuinamia kuonyesha kuabudu na kusujudu kabla ya kuomba chochote. Sidhani kama inaweza kumdhuru yote kati yetu mara 4 au 5 kwa siku kuacha kila kitu tunachokifanya mahali popote tulipo tu kusema, Bwana nakupenda, nakuhitaji, asante kwa kuwa nami leo. Nataka tu ujue kwamba najua kwamba mimi si chochote bila wewe. Nakupenda. Na kisha simama tu na asante Mungu, bado naweza kusimama. Yes. Wewe, katika miaka miwili iliyopita nimepata nyonga mbili mpya. Oh, mimi ni kama yule mwanamke bandia sasa. Inashangaza yote ambayo naweza kukupa, sehemu mpya unaweza kupata. Sasa Mambo ya Nyakati wa Pili 27:17. Anaendelea. Nafikiri huyu jamaa alikuwa mwerevu sana. Si wewe e Mungu wetu liye. Sasa nataka utamweni mara ngapi anaposema wewe na wako. Si wewe e Mungu wetu liye wafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako. Israeli. Ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo wamekujengea patakatifu kwa jina lako humo wakisema, yakitujia mabaya upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa. Kwa hivyo tayari amesema, Mungu wewe ni wa ajabu. Sisi ni wako, sisi ni watu wako. Hii ni nchi yako. Sisi ni watu wako. Hii nyumba ni patakatifu pako. Sasa hatimaye yuko karibu kumwambia Mungu ana tatizo. Lakini tazama kila kitu alichofanya kwanza kabla ya kufanya hivyo. Najiuliza ni watu wangapi walio katika chumba hiki au wanaotazama televisheni ambao humwendea Mungu namna hiyo wanapokuwa na tatizo. Au tukienda tu, oh Mungu, ni lazima unisaidie kwa hili, nataka msaada Mungu, siwezi kuvumilia hili tena. Unajua, angalau tunaweza kuanza na asante Mungu kwa baraka zako zote maishani mwangu. Mungu, nina tatizo jipya, hata sasa nahitaji msaada wako. Na ninawaambia ukweli, kila wakati ninapofundisha hili linanisadikisha. Kwa sababu tunakuwa namna hiyo, wakati mwingine tunasahau kwamba sifa zinahitaji kushinda maombi. Amen.
Na kwa kweli kisha kuabudu, kuabudu kunazama ndani zaidi kuliko hata sifa. Na sasa tazama kifungu cha 10. Na sasa tazama wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri ambao huku waacha Israeli waingie katika nchi yao. Walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Kwa hivyo anasema, wangekuwa wameharibiwa huko nyuma, basi hawange tusumbua wakati huu. Lakini hebu tukumbuke kwamba huku waacha wawaharibu. Sasa tazama jinsi wanavyo tulipa wakija kututupa toka milki yako. Kuna mtu yeyote anaona kile nachoona? Yale alipaswa kwenda katika shule ya saikolojia. Ili mbili. Wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. Basi kwanza Yehoshafati anasema jinsi Mungu alivyokuwa ajabu. Kisha anasimulia matendo makuu aliyotenda Mungu siku zilizopita. Halafu anataja tatizo lake kama ambalo lilikuwa maelezo ya ziada. Tunatumia wakati wetu mwingi kusema kuhusu tatizo na wakati mchache sana juu ya mambo mengine yote. Kisha anataja tatizo lake kama ambalo ni maelezo ya ziada. Sasa anamfanya Mungu ahusike kibinafsi kwa kumkumbusha kwamba ni milki yake ambayo maadui wanajaribu kuiiba. Mambo ya Nyakati 2:20-12. Hii ni sehemu muhimu sana ya haya mafundisho. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Kwanza, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu. Pili, hatujui tufanyeje. Na tatu, macho yetu yanatazama kwako. Sasa hilo ni muhimu sana hapo kwa sababu anasema hatuna uwezo wa kumshinda huyu adui. Hatuwezi kufanya hivi bila wewe. Hatungejua la kufanya hata kama tungejaribu. Lakini macho yetu yanatazama kwako. Hebu tulete hili katika kiwango cha maisha yetu ya kila siku. Je, ni nani kati yenu ambaye amewahi kujaribu kumbadilisha mwanadamu mwingine? Ni nani kati yenu ninyi kina dada ambaye amewahi kujaribu kumbadilisha mmewe? Sasa angalia, ilinichukua miaka mingi sana ya mateso kabla ya kutambua na kusema Mungu sina uwezo wa kubadilisha chochote na singejua la kufanya hata kama ningefanya kwa sababu nimejaribu kila kitu na hakuna kilichofaulu. Lakini hatimaye Mungu, macho yangu yanakutazama wewe. Unaona, wakati mwingine inatuchukua muda ili hatimaye tuweke macho yetu kwa Mungu na kutambua kwamba hatuna uwezo wa kufanya kinachotakiwa kufanywa. Amen. Kuna ahadi kubwa katika Biblia kwamba tukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kuliko kila kitu kingine, atatupatia kila kitu tunachohitaji katika kila eneo la maisha yetu. Vita vyovyote vinavyokukabili, Mungu atakusaidia kupiga vita hivyo leo. Unajua, kwa kweli umeshinda tayari. Unatakiwa tu kusimama imara na kutumia ushindi ambao tayari Yesu ametupatia alipokufa msalabani. Nataka uishi na matarajio makubwa ya mambo mazuri kufanyika maishani mwako. Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.